Karibu sana kwenye sports update ya Game On TZD. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Game On TZ na hii ni sports update. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Nipo hapa kukuhabarisha habari za kimichezo yaliyojiri siku ya hii leo Januari ya 25 ya mwaka 2026 baada ya kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kupokea kichapo kule nchini Tunisia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo ambao uliochezwa jana majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa nchi ya Tunisia mchezo huo ulichezwa majira ya saa 11 za jioni. Simba jana walipoteza kwa idadi ya goli 1-0 dhidi ya Esperance de Tunis, na mchezo huo ulitoa maamuzi mazito kweli kutoka kwa mwekezaji na rais wa heshima wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Mohamed Dewji jana amechefuka kweli baada ya kupata matokeo klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, huku akieleza kwamba hapa hakutakuwa sehemu salama kweli. Kadri siku inavyozidi kuongezeka, kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, meli inazidi kuzama na kila kitu kinaenda kuwa mrama. Hakuna mabadiliko yoyote ambayo yaliyoweza kufanyika kwenye kikosi hiko cha Simba. Kadri siku inavyozidi kuongezeka, bado tunaendelea kupoteza. Sababu za kupoteza katika haya mashindano, inawezekana kwamba sisi wenyewe hatuko salama. Kuna mambo mengi huenda yakawa yanaendelea pasipo sisi wenyewe kufahamu nini kilichokuwa kinasababisha au nini ambacho kinachoweza kusababisha. Huu ni mchezo wa 3 wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeweza kupoteza huku tukiwa vibonde wa timu na huku tukiendelea kuburuza kia haijawahi kutokea. Basi hii ni Simba mbovu kuliko Simba zingine ambazo zilizowahi kupita huko nyuma. Mohamed Dewji amesema kwamba kila linalowezekana kuboresha benchi la ufundi tumeweza kufanya kila linalowezekana kuboresha wachezaji, kuwaleta wachezaji wapya na kuongeza ufanisi kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Yote hayo tumeweza kuyafanya, lakini nini ambacho kinachopelekea kwamba timu inazidi kufanya vibaya na tunaendelea kupata matokeo ambayo sio matokeo mazuri kwenye michuano mbalimbali? Mambo yakiendelea kuwa mazito kweli baada tu ya Simba jana kupoteza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika goli 1-0 dhidi ya Esperance de Tunis, huku anakieleza kwamba bodi ya wakurugenzi kwa upande ya wakurugenzi imeweza kuvunjwa rasmi, huku Mo akisema kwamba bodi hiyo ameweza kuivunja kwa sababu ambazo anazozifahamu yeye mwenyewe. Siku za hivi karibuni atakuja kuiteua bodi nyingine, watu ambao watakaoenda kuiwakilisha vizuri timu hiyo ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Bodi hiyo ilikuwa ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mzee Magori pamoja na wajumbe mbalimbali ambao waliokuwepo kwenye bodi hiyo. Bodi ikionekana kwamba haina ushauri wowote, haina uchachuzi wowote ili kuweza timu kuweza kupata ushindi. Kadri siku inavyozidi kuongezeka, mambo yanazidi kuwa mabaya na hakuna mabadiliko yoyote yanayoonekana kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Kinachoonekana kwa hivi sasa ni kufanya mabadiliko makubwa kweli. Tangu usajili huu wa dirisha dogo la usajili, ziko taarifa zikieleza kwamba mwekezaji huyo Mohamed Dewji yeye hakushiriki hata usajili mmoja wa mchezaji yoyote. Ziko taarifa zikieleza hivyo, na usajili huu ambao wachezaji waliosajiliwa kwenye dirisha dogo hili hakuna Mohamed Dewji amehusishwa kwenye mchakato huo. Na ziko taarifa zikieleza kwamba baada tu ya Mohamed Dewji na kuzungumza na aliyekuwa kocha zamani wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba Fadlu Davis, alivyoondoka tu pale, na sababu ambazo zilizoweza kupelekea Fadlu kuondoka,
Mo Dewji yeye binafsi hakupenda kwa maamuzi ambayo yaliyoweza kuchukuliwa na Fadlu, na zinaeleza kwamba Fadlu aliondoka kwa shinikizo. Baadhi ya viongozi ndio ambao walioweza kuweka shinikizo la yeye kumpa pressure na kutoa maneno ya chini chini. Maneno hayo ndio ambayo yaliyoweza kumsababisha Fadlu kuondoka kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kama Fadlu aliondoka na mwekezaji yeye hakupenda kwamba Fadlu aondoke, na Fadlu pamoja na Mohamed Dewji wao waliweza kukaa chini kupanga mipango yao na mikakati yao kuelekea katika msimu mpya. Na hata ukijaribu kutazama kikosi kilichokuwa kimesajiliwa, yeye ndiye ambaye aliyeweza kuhusika Fadlu kuwasajili wachezaji hao. Lakini cha kushangaza, Fadlu aliondoka hapo ghafla na kusema kwamba anataka kuvunjiwa mkataba ili yeye aende kutazama maisha mengine. Sasa kitendo hiko ziko taarifa kwa kitendo hiko kiliweza kumfanya Mohamed Dewji kukasilishwa na kuchukua maamuzi ya kukaa pembeni na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuto kushiriki jambo lolote lile, liwe la usajili, liwe kimaamuzi wa jambo lolote lile. Hilo ndo kitu ambacho kilichoweza kumfanya Mohamed Dewji kukaa pembeni, na ziko taarifa zikieleza kwamba hata simu aliyokuwa akipigiwa kuombwa labda ushauri ama kuna jambo labda linahitaji utatuzi, yeye alikuwa hatoi ushirikiano wowote ule. Moja kati ya taarifa kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania, jina lake nimelihifadhi, aliwahi kuposti kwenye kurasa yake wa Instagram akisema kwamba usajili huu ambao ulioweza kufanywa kupitia dirisha dogo la usajili ni mmoja kati ya viongozi waliokuwepo madarakani kuiongoza klabu hiyo ya Simba. Wao ndio ambao walioweza kukaa chini na kujadili na kuweza kutoa maamuzi wachezaji gani waweze kusajiliwa, kwa maana kwamba viongozi kutoka bodi ya wakurugenzi, wajumbe wa bodi kutoka kwa upande wa mwekezaji, upande wa wanachama, ndio ambao walioweza kukaa chini na kuweza kupanga mipango mikakati, kuweka hela walienda kuzitoa wapi haieleweki. Ndio uchaguzi ambao ulioweza kufanywa na wachezaji wakaweza kusajiliwa. Ziko taarifa kwamba baadhi ya wachezaji wa dirisha dogo la usajili, Mohamed Dewji aliweza kufatwa na Mo akasema kwamba yeye hawezi kutoa hela, kwani hela za usajili tayari zimeshaweza kutoka, wachezaji wamesajiliwa, usajili huu mimi sina hela hiyo. Viongozi wakajaribu kukaa chini na kujadili ili kuona labda wachezaji wangapi wanaweza kuletwa kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa rasmi bodi ya wakurugenzi hiko matatani, kwa maana kwamba inavunjwa ili kuleta viongozi wapya ambao watakao kuja kuiongoza klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia moja kati ya taarifa kutoka kwa mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, jina lake pia nalihifadhi, akisema alitoa maoni yake kusema kwamba kinachoiharibu Simba si uongozi bali ni uongozi butu uliokuwepo ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwanachama huyo amesema kwamba ili tuweze kurudi kwenye ubora ambao Simba iliyokuwa nao miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, basi kuanzia upande wa mwekezaji, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi na hata wajumbe wa wanachama pamoja na mwenyekiti wa wanachama, wote hao waondolewe ili Simba irudi kama pale mwanzo. Pasipo kufanya hivyo, hata tukimleta Guardiola, hata tukimleta Mourinho, hata tukimleta Ferguson, hata tukimleta Cristiano Ronaldo, Messi, Simba haiwezi kurudi kwenye ubora wake. Mwisho wa kunukuu kutoka kwa shabiki huyo ama mwanachama wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yaliyoweza kuchukuliwa na Fadlu. Na zinaeleza kwamba Fadlu aliondoka kwa shinikizo. Baadhi ya viongozi ndio ambao walioweza kuweka shinikizo la yeye kumpa pressure na kutoa maneno ya chini chini. Maneno hayo ndio ambayo yaliyoweza kumsababisha Fadlu kuondoka kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kama Fadlu aliondoka na mwekezaji yeye hakupenda kwamba Fadlu aondoke, na Fadlu pamoja na Mohamed Dewji wao waliweza kukaa chini kupanga mipango yao na mikakati yao
kuelekea katika msimu mpya. Na hata ukijaribu kutazama kikosi kilichokuwa kimesajiliwa, yeye ndiye ambaye aliyeweza kuhusika Fadlu kuwasajili wachezaji hao. Lakini cha kushangaza, Fadlu aliondoka hapo ghafla na kusema kwamba anataka kuvunjiwa mkataba ili yeye aende kutazama maisha mengine. Sasa kitendo hiko ziko taarifa kwa kitendo hiko kiliweza kumfanya Mohamed Dewji kukasilishwa na kuchukua maamuzi ya kukaa pembeni na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuto kushiriki jambo lolote lile, liwe la usajili, liwe kimaamuzi wa jambo lolote lile. Hilo ndo kitu ambacho kilichoweza kumfanya Mohamed Dewji kukaa pembeni, na ziko taarifa zikieleza kwamba hata simu aliyokuwa akipigiwa kuombwa labda ushauri ama kuna jambo labda linahitaji utatuzi, yeye alikuwa hatoi ushirikiano wowote ule. Mmoja kati ya taarifa kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania, jina lake nimelihifadhi, aliwahi kuposti kwenye kurasa yake wa Instagram akisema kwamba usajili huu ambao ulioweza kufanywa kupitia dirisha dogo la usajili ni mmoja kati ya viongozi waliokuwepo madarakani kuiongoza klabu hiyo ya Simba. Wao ndio ambao walioweza kukaa chini na kujadili na kuweza kutoa maamuzi wachezaji gani waweze kusajiliwa, kwa maana kwamba viongozi kutoka bodi ya wakurugenzi, wajumbe wa bodi kutoka kwa upande wa mwekezaji, upande wa wanachama, ndio ambao walioweza kukaa chini na kuweza kupanga mipango mikakati, kuweka hela walienda kuzitoa wapi haieleweki. Ndio uchaguzi ambao ulioweza kufanywa na wachezaji wakaweza kusajiliwa. Ziko taarifa kwamba baadhi ya wachezaji wa dirisha dogo la usajili, Mohamed Dewji aliweza kufatwa na Mo akasema kwamba yeye hawezi kutoa hela, kwani hela za usajili tayari zimeshaweza kutoka, wachezaji wamesajiliwa, usajili huu mimi sina hela hiyo. Viongozi wakajaribu kukaa chini na kujadili ili kuona labda wachezaji wangapi wanaweza kuletwa kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa rasmi bodi ya wakurugenzi hiko matatani, kwa maana kwamba inavunjwa ili kuleta viongozi wapya ambao watakao kuja kuiongoza klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia mmoja kati ya taarifa kutoka kwa mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, jina lake pia nalihifadhi, akisema alitoa maoni yake kusema kwamba kinachoiharibu Simba si uongozi bali ni uongozi butu uliokuwepo ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwanachama huyo amesema kwamba ili tuweze kurudi kwenye ubora ambao Simba iliyokuwa nao miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, basi kuanzia upande wa mwekezaji, wajumbe wa bodi wa wakurugenzi na hata wajumbe wa wanachama pamoja na mwenyekiti wa wanachama, wote hao waondolewe ili Simba irudi kama pale mwanzo. Pasipo kufanya hivyo, hata tukimleta Guardiola, hata tukimleta Mourinho, hata tukimleta Ferguson, hata tukimleta Cristiano Ronaldo, Messi, Simba haiwezi kurudi kwenye ubora wake. Mwisho wa kunukuu kutoka kwa shabiki huyo ama mwanachama wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tuliwahi kumsikia hapa Jamhuri Kiwelo Julio, na pia aliweza kutoa maoni yake hapa, akasema kwamba upande wa mwekezaji nao pia uweze kutupisha ili mambo mengine yaendelee. Na alitoa maoni yake hayo. Kama utakuwa hujayapata hayo maoni ya Julio, basi weza pitia hapo ili uweze kusikia maoni ambayo aliyeweza kuyatoa. Sasa kinachoiharibu klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wenyewe kwa wenyewe ndani huko kumekuwa na taharuki, na Simba mchezo wa tatu huu kiendelea kupoteza kwa michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wamebakiza michezo mitatu. Mchezo wa marudiano dhidi ya Esperance de Tunis utaenda kuchezwa Januari ya 30 ya mwaka 2026, na baada hapo Simba atasafiri kutoka nchini Tanzania kwenda kule nchini Angola kwenda kurudiana na Petro Atletico de Luanda. Kwa michezo hiyo mitatu Simba ndiyo ambayo imeweza kuibakiza. Akishinda yote hii michezo itakuwa ana pointi 9
hapo atakuwa anaomba tu dua baadhi ya wale ambao waliokuwa juu yake waweze kupoteza. Esperance mpaka hivi sasa yeye akiwa na alama 5, huku Petro pamoja na Stade Malien wao wakiwa na alama 4. Tusubiri matokeo za timu hizi mbili, Petro pamoja na Stade Malien, wao watatoka vipi. Kama mmoja atashinda, basi mmoja atakuwa na pointi 7.